Diamond Platinum ni msanii anayeongoza Tanzania, na hakuna kificho kwamba ni msanii mwenye fedha nyingi kuliko wasanii wengine. Fedha zake amekuwa akiziingiza kupitia madili mbalimbali, ikiwemo muziki wake pamoja na madili ya makampuni mbalimbali kama matangazo. Lakini Diamond anasadikika kuwa ni muumini wa Freemason. Picha hii ilileta utata sana, ikimuonyesha Diamond akiwa ameweka pozi la Freemason pamoja na mzungu ambaye wanaonekana kuvaa sare, na maanisha nguo nyeusi ambazo wanapendelea sana kuvaa waumini wa Freemason. Lakini hapa pia akiwa ameweka pozi hilo na mtu asiyejulikana. Picha hizi zinamfanya Diamond kuaminika kwamba yeye ni Freemason, lakini pia hiyo haitoshi. Amekuwa akiweka pozi mbalimbali za Freemason. Kama ilivyo ada kwa wasanii wengine, ikiwa ni agenda kubwa ya Freemason ya kusambaza ushoga, na vazi la sketi limekuwa likitumika kwa mastaa mbalimbali Ulaya, lakini pia Diamond naye pia hakuwa nyuma kuvaa sketi. Kwenye tuzo za Kili pamoja na music videos mbalimbali, Diamond alionyesha akiwa amevaa sketi, hiyo ikiashiria kwamba ana support mambo ya ushoga. Hii ni video yake ya Mario akiwa na Neo. Tukirudi nyuma kidogo, Diamond aliwahi kuvua nguo stejini na kuonyesha sehemu yake ya nyuma, sehemu ya makalio. Hii pia ikionyesha kwamba yeye ana support masuala ya ushoga. Haitoshi, Diamond anasadikika kuweka mafuvu kwenye ofisi yake iliyopo pale Sinza ya Wasafi, na aliwahi kukiri kwamba fuvu moja ni la binadamu kweli, na hii kuongeza kwamba yeye ni Freemason. Hiyo haitoshi, amekuwa akionyesha videos alama za Freemason mara nyingi kwenye video zake, na hii ni alama 666 ambayo ni inatumika sana kwa waumini wa Freemason. Hii ni kwenye video yake ya Nana ambayo ameshirikiana na Mr. Flavor, akionyesha alama hiyo ya 666 mara kwa mara. Lakini pia amekuwa akionyesha alama za pembe za shetani katika video zake mbalimbali. Hii ni kwenye video ya Kokoro ambayo yuko na Rich Mavoko. Kafara ya damu pia amekuwa akionyesha mara kwa mara. Kutokana na sababu hizo, Diamond anasadikika kuwa ni muumini wa Freemason. Lakini pia hayuko peke yake, hadi waimbaji wa dini wamekuwa akionyesha alama hizo.